Na hapo kulikuwa na soda. Tukakunywa hiyo soda. But mimi kuamka nilijikuta niko kwa kitanda uchi na huyu kijana sasa huyu alikuwa prefect. Ako hapo. Na damu ilikuwa kwa sheet. Nimwandikia leta huko na simu, nikamwandikia leta nikamwambia niko na mimba. Alirudisha akaniambia aenda ufanye abortion. Mimi siko tayari kuwa baba. Sikuwa naelewa kitu kuhusu abortion or what, but nilikuwa nasikia wakisema ukikunywa tu majani mimba inaweza toka. Huyo mama akaniambia, huyo mama pastor akaniambia, wewe ndio pastor, Mungu amesema inafaa uolewe na yeye. Akaniambia wewe ndio umechaguliwa kwa familia yenu. Kwa kwenu kuna uchawi, kuna majini, ndio inafanya nini? So wewe umechaguliwa ufanye ni ukomboe hii familia. Then nikamwambia niko na mimba. Ile kitu aliniambia enda utoe hiyo mimba tuombe Mungu msamaha. Now, recently we have had stories of pastors, apostles, bishops, people who are just telling people things they claim they have heard from God or the Holy Spirit. Now, today's story is no exception. We have met a guest who shares an experience of how she was told by an apostle that the Holy Spirit instructed him to marry her. But then what happened after she got pregnant for this man? Well, that's the reason we're here today. And today this guest will tell us the story of how this man encouraged and lured her to get married to him, but then he had other plans. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Karibu sana kwa show. Asante sana. Hebu tuambie majina yako na unatoka wapi? Kwa majina naitwa Sylvia Sheweka. Mimi ni mzaliwa wa Western Ikolomani. Niko 29 years old na mother of 3. Okay. Msichana ako class 8 ako 13. Second born ako 3 years na huyu mdogo ako 7 years. Before tuingie kwa story ya Pasi, huyo watoto wawili uliwapata vipi? What happened? Ulikuwa kwa relationships before ama what had happened? Huyu msichana wangu wa kwanza nilikuwa class 7. So kuna huyu kijana alikuwa prefect na mimi nilikuwa monitor. So one day nilitoka kwa ofisi na deputy nikaambiwa umeandikwa uko na boyfriend anaitwa, so akaniambia prefect, nikamwambia huyu si boyfriend wangu, ni sababu mimi ni monitor, so tunasaidiana kazi. But principal huyo deputy yako nisikiza, so alinituma nyumbani niende niite mzazi the next day. So nienda nyumbani because nilikuwa naogopa mamangu, alikuwa mkali. Sikumwambia exactly nini wamesema ni aende shule. Nimwambia tu tulikuwa watoto walikuwa wanapigana kwa mto, so nilikuwa hapo. Ndio maana mwalimu amekuita. So tukaenda na mamangu kwa ofisi. Akaambiwa huyu msichana inasemekana ati ako na boyfriend. So mamangu aliniuliza ni ukweli, but before hata nijibu mamangu alianza kunipiga kwa ofisi. Walimu walikuwa embarrassing kwa sababu walimu walikuwa hapo, wanafunzi walikuwa wanatoka nje. Hapo ndio ni lose self esteem. So after that tukapewa suspension 1 week. Tukaenda nyumbani. Haikuwa rahisi sana because mamangu sasa alikuwa ananiambia maneno magumu, mara ananitusi nini. Haikuwa rahisi that week, but then turudi shule. Tukaendelea na masomo. Lakini ukijana alikuwa kila saa ananiongelesha, ananiambia lazima kuwa girlfriend yangu sababu nilipigwa juu yako. So mimi nilikuwa namwambia mimi siko interested, nataka kusoma. Na by the year time mimi ndio nilikuwa wa kwanza class, mimi nilikuwa na perform wa kwanza class. So nimwambia mimi nataka kusoma sababu familia yangu iko na changamoto, at least sitaki nikuwe hivyo. So after sometimes nikanotice kijana aniongeleshi hivyo, amesahau tu. Tukakaa, so tukiingia class 8 ile time yenye kuna kwanga sasa mmekuwa candidates, nafaa mfocus kwa exams nini kwa nini. So kazi yangu alikuja akaniambia kuna revision inaendelea. Nikamwambia mimi hata nikiwa siwezi enda sababu mamangu hawezi nikubali. Akaniambia nitaongea na mamako. Nikamwambia kama utaweza ongea naye ni sawa. So alikuja akaongea na mamangu na mamangu akakubali tuende juu alikuwa anamjua. After kuenda tulienda kwa nyumba fulani. Nilipata hapo wanafunzi wenzangu kadhaa hawakuwa wote. Na hapo kulikuwa na soda. Tukakunywa hiyo soda. But mimi kuamka nilijikuta niko kwa kitanda uchi na huyu kijana sasa huyu alikuwa prefect. Ako hapo.
na damu ilikuwa kwa sheet. So nikashtuka, sikujielewa, sikuwa nimejua nini imeendelea. Ile kitu nilikuwa nakumbuka mwisho ni ile tu kunywa hiyo soda. So sijui nini walikuwa wameweka ndani, sikuelewa. So nikamuuliza nini imefanyika hapa. Akaniambia sorry, I have to do this kwa vile nilikuwa nimefanyiwa. So it's up to you ukubali kama nataka kuwa girlfriend yangu ama ufanye nini waache. Nilikuwa niko shocked, nilikuwa nimekaa hapa like nikaa karibu 20 minutes nikilia. And the guy was just there looking at me. And that time nikakumbuka mamangu mimi alikuwa anasema ikifika saa 10 kwa nyumba. So ilikuwa inaelekea kitu saa 10. Sasa nikasema sitaki kuwa naishi na mamangu. So nikavaa tu. Nikitoka alinipea 50 bob. So nilikuwa namuuliza hii 50 bob ni ya nini? But then nikasema tu acha nichukue. Nikaenda nyumbani. So hata kukuwa na sabuni hiyo 50 bob ndio nilinunua sabuni nikaoga. Nikanyamaza tu because mamangu angenielewa. Nilinyamaza, sikuwaambia mamangu. Sijaiambia mtu exactly what happened. So nilinyamaza, nikasema nikijinyamazia kuna mtu atajua kitu kimefanyika. So nilikaa. After 2 weeks nilianza kutapika, nasikia kizunguzungu. Unajua ufike class 8 nimeshajifunza signs and symptoms of pregnancy. So nikajua okay, something is wrong. So niliandikia huyo kijana message. Nimwandikia letter, hakukuwa na simu, nikamwandikia letter nikamwambia niko na mimba. Alirudisha akaniambia aenda ufanye abortion. Mimi siko tayari kuwa baba. Sikuwa naelewa kitu kuhusu abortion or what, but nilikuwa nasikia wakisema ukikunywa tu majani mimba inaweza toka. So nilikuwa nakaa kwa nyumba, najifinya najaribu kupiga majani nikunywe, but nikijaribu kunywa natapika. So nikasema tu ni sawa, but sasa hivi sijaambia mamangu. Nikasema nitakaa tu na hiyo mimba, ile siku mamangu atajua ajue. Akitaka kuniua ni sawa. So tulikaa. Niliendelea tu kuenda shule. Na huyu kijana sasa hiyo hakuwa anataka kuniongelesha, hakuwa ananiongelesha kabisa. Hakuwa ananiongelesha. Nikaendelea kuenda shule, nikafika 6 months pregnant. So mamangu I think maybe alikuwa amejua niko na mimba but alikuwa anataka niongee. So mwenye aliona nisiongee after 6 months akaniita akaniuliza. Uko na mimba? Nikamwambia ni ya nani? Nikamwambia yule kijana unichapa nikikwambia sina uhusiano naye. Sikumwambia how it happened, nimwambia tu hivyo. So wakatafuta huyu kijana wazazi wake. Wakaongelesha. Wakaambia juu msichana bado ni mdogo. Atazaa tu mtoto alafu tutamwacha, tumpeleka, akitaka kuzaa tutampeleka hospitali azae na tuache kwa mtoto mimi niendelea na masomo. So tukakaa, lakini mimi kwa akili yangu nilikuwa nimesema siwezi taka kuacha mtoto wangu. Tukakaa kufika miezi 8 shule ilikuwa inafunga, ilikuwa mwezi wa 8. So tukifungua 3 term singeenda, juu nilikuwa nimepangisha labda 2-3 weeks kuzaa. Nikaa tu kwa nyumba. Siku ya kuzaa ilifika, nikitaka kupeleka hospitali nilikataa. Nikakataa kuenda, so nilizalia tu kwa nyumba. Wakaambia mama yao kijana nimezaa. Juu wakasema lazima tufanye mtihani kwanza ndio labda mtoto aenda kunyolewa. So tulifanya mtihani, tukaenda kunyoa mtoto. Nikarudi. After mtihani ilitoka, nilikuwa number 4. Yeah. So mamangu akasema utarudi shule. Nikamwambia mimi nataka kusoma. Hii kwa rahisi, unajua kuzaa mtoto alafu rudi shule ni kitu kama ya aibu. So hii kwa rahisi kukubali, lakini niambia mamangu bado nataka kusoma. Na juu singeenda boarding school, ilibidi tu niende shule ya karibu ya public. So niliendelea kusoma vizuri tu. Form 1 ilikuwa sawa. Ikafika form 2, by then babangu hakuwa anatusupport. Alikuwa ameoa bibi mwingine, so alikuwa ametuacha. Lakini hii first year alilipa school fees. But when ilifika second year, akasema hizi lipia mtu mwenye amezaa mtoto. Ati anamlipia school fees. So aliacha. Mamangu naye akachoka juu. Hakuna kitu anasaidiwa, akona stress, kazi yake ni kufanya kazi kwa mashamba. So akaamua aende kwa sister yake huko Lugari. Na alienda na sister yangu mkubwa. Tukabaki na huyu mwingine alikuwa amemwachia pesa ya kununua chakula. So the next day kurudi nyumbani nilipata sister yangu ametumia hiyo fare pia amemfuata. So nilijipata nimeachia watoto 4 pamoja na huyu wangu, so watoto 5. Sasa hata mimi ningewaja na nani? Nikasema okay, nitakaa tu nao. Nikajaribu kwenda shule, kungangana shule, lakini ikashindikana. So nikaanza kukaa nyumbani.
But ango yangu mwingine alikuanga deputy principal. Akaniuliza kwa nini nakaa nyumbani, nikamwambia nimefukuzwa fees. Akaniambia okay, kuja shule nitaongea na principal, fanya mtihani at least usikose. So mimi nienda shule. Nikampata hapo. Principal akakuja akasema kama hujalipa fees simama. So mimi nilisimama. Ango yangu alikuwa tu nje akiniona, nikafikia labda ataongelesha principal. But amesimama tu hapo. Sasa singeongea na principal anything kwa sababu alikuwa amesema atamuongelesha, naye ananiangalia tu. So ikabidi tu akaniambia kama hujalipa fees toka mwende nyumbani. Na principal huyo ango wangu deputy principal alikuwa tu hapo. So mimi nikapack everything. Na that time mimi ndio nilikuanga pia wa kwanza shule kwa form 2. Nikapack tu. Wanafunzi wakaniuliza wewe ndio unakuanga wa kwanza shule. Nikamwambia hapa ndio masomo yangu imefika. Sioni kama nitaendelea. Because mamangu hayuko. So nikapack, nikatoka nje. Ango yangu alikuwa ananiangalia tu. Aliona nikienda nyumbani hakuwahi niongelesha anything. So nikaenda nyumbani nikasema sasa masomo imefika hapo. Nikaacha shule. Nikaanza kufanya kazi sasa. Ilikuwa ngumu. So ilikuwa kama tunataka chakula ni tuende maji, tuamke asubuhi, tuende maji at least tuuze. So tulikuwa tunaamka saa 9 juu mto ni mbali na pia hakuna kumekauka, sasa lazima muende mapema ndio mpate maji. Tulikuwa tunaamka at least saa 9 tuende mtoni. Tuchote maji at least hata tukipata mitungi 10 mnauza. Mitungi ilikuwa 10 bob. Tunauza kwetu ni karibu kwa maduka. So mnauza hapo mnapata pesa ya chakula. But ilifika mahali ilikuwa dangerous sababu kuna siku tukutana na wezi kwa barabara. Tukitoka kwa mtoni. So ikakuwa ngumu, nikaona nitafute kazi nyingine. So nilipata kazi nyingine ya hoteli tu hapo, but huyo mama alikuwa analipa 40 bob. 40 bob. Hata ufanye kazi ngapi anakulipa 40 bob. So ilikuwa ngumu, hiyo pesa itoshe. So nilikuwa nachukua tu hapa chakula napelekea watoto wetu wanakula. But ile siku realize nilikuwa nachukua chakula hainifuta kazi. But nilikuwa nimesave pesa kidogo. Nikatafuta mamangu penye alikuwa ameenda kwa aunti yangu. So nikampelekea watoto, nikamwambia hata mimi nimechoka. Juu sina watoto 5. Niko na mtoto mmoja. So hapo ndio nitoka nikakuja kwa kazi yangu kufanya kazi huko Nairobi. Nikakaa naye. Sasa yeye alikuwa ameambia mamangu nikikaa naye atanipeleka course ya salon. But nikaa naye mwaka na nusu nikaanza kuwa mgonjwa. Hakuwahi nipeleka. Venye niliona niko mgonjwa ndiye alinipea fare nikarudi nyumbani. Hata kurudi nyumbani pia nilikaa kidogo, nikarudi kufanya kazi Nairobi. So 2018 nilikuwa nafanya tu kazi ya kupika kwa mjengo. Ndio nilipatana na baba yao mtoto wangu huyu second born. Tulikaa naye na si eti nini, tulikuwa tumejuana tu, but sister yangu venye alisikia tu kazi yangu aliambia sister yangu ati huyu Sylvia ako na boyfriend, amepata mwanaume. Tulikuwa tunakaa na makazi zangu na sister yangu. So sister yangu aliambia huyo kazi yangu funga mlango asiingie ndani. So nilikuwa nimekutana na kijana bado tu tunaongea. Sasa sister yangu amefunga mlango, so sikuwa na otherwise ikabidi tu ni move na yeye. Tuanze kukaa naye. Si ati alikuwa mtu mbaya sana, tulikaa vizuri. But ilifika mahali tukakuwa na issues kidogo, then alienda kama niko na mimba. So kuzaa nilizaa mtoto nikaanza kukaa naye. Hiyo wakati nilikuwa Kawangware. Ukikaa tu peke yako? Yeah, nikaa peke yangu. So ndio nilikuwa na changamoto kwa mambo ya familia, nikasema acha nitoke Kawangware niende mahali pengine. At least nianze fresh. So ndio nilimove in kwenda Mwihoko kwa past Kawa Sukari. Nikapata huko kazi ya shamba. Hiyo kazi ilikuwa ngumu but ukizoea ni sawa. Walikuwa wanalipa 500 per day. So ilikuwa pesa mzuri. Nikaingia kwa machama. Sikuwa na anything. Nikanunua vitu za nyumba, kitanda, wardrobe, everything. Na nilikuwa naenda kanisa, mimi nilikuwa intercessor. Nilikuwa pia present worship leader. Nilikuwa mpaka nimeandika songs zangu. Tulikuwa nasema mimi siku moja tutakuja record. So tulikuwa naenda kanisa, kulikuwa na mapasta wengi wanakuja wanaomba, wanafanya nini kila wakati. Huyo pastor wetu alikuwa mama, lakini alikuwa analeta wanaume kwa hiyo kanisa mapasta wanaomba nini hivyo tu, wengi wanakuja. So nikaambia mmoja siku moja, nikamwambia nataka tu mniombee mtoto wangu anashinda akiniuliza babake, at least babake arudi. Wakaniambia okay tutakuombea.
Ulikuwa unamaanisha huyu baba wake? Yeah. Juu mtoto wangu alikuwa ananiuliza nataka babake. So nilikuwa naambia at least mniambie tu huyu mtoto ni babake akuje tu amuone aje muona. Akaniambia sawa. So tukakaa akikuja huyo pastor akuje kwa kanisa siku moja. Akaniambia hata nikikuombea huko naona tu giza. Hakuna kitu huko kabisa. Na alikuwa anapenda kubeba mtoto wangu. So mimi sikuwa najua nini naendelea. Akaendelea tu kukuja nini. Siku moja tulikuwa tumeenda ushirika na pastor. Huyu mama sasa pastor wetu. Akaniambia Sylvia, kuna ndoto. Kuna mambo Mungu amesema. Utaolewa na pastor mkubwa Kenya hii. So kwa mimi nilishtuka. Nilikaa nikijiuliza. So sikuwa najua ni pastor mgani anaongelea but amesema tu. So after 2 Sundays zikapita, huyo mama akakuja church. Hasa na huyu pastor mwenye nilikuwa nimemwambia niombee mtoto wangu babake akuje kumuona. Huyo mama akaniambia, huyo mama pastor akaniambia, wewe ndio pastor mwenye Mungu amesema inafaa uolewe na yeye. Akaniambia wewe ndio umechaguliwa kwa familia yenu. Kwa kwenu kuna uchawi, kuna majini, ndio inafanya nini? So wewe umechaguliwa ufanye ni ukomboe hii familia. Na kwa hivyo inafaa uolewe kwa huyu pastor. Pastor mwenyewe alikuwa amekuongelesha? Hakuwa ameniongelesha but alikuwa anakujanga church more often. So ni mtu nilikuwa namjua. But mimi sikuwa na hiyo maneno in mind. Nilikuwa tu ni pastor anakuja kutuombea so. Yeah. So after kuniambia hivyo akaniambia kwenu kuna wachawi, kuna uganga, hiyo ndio imeharibu familia yenu, imefanya mkoa maskini. So wewe ndio you are the chosen one. Wewe ndio unafaa kukomboa hii familia. Na venye kwenye nimetoka kweli mambo na majini, uchawi iko ni kitu nimesikia. So nikasema kama naweza fanya hivi na nisaidie familia yangu then nitafanya. Huyu pastor alikuwa anakuja kwangu tu mchana natembea. Akaanza kuniambia hii nyumba ni ndogo. Alikuwa mrudi atakuja alikuwa anapenda huyo kijana wangu sana. Ananiambia hii nyumba yako ni ndogo, inafaa utafuta nyumba kubwa. But mimi anakuja kama boyfriend ama kama friend? Kama tu friend anakuja ananiambia lakini nyumba yako ni kubwa ndogo, nataka kutafuta nyumba kubwa. So nilikuwa natafuta nyumba ya hivi, nyumba natafuta ananiambia hii nyumba hapana, tafuta nyingine. Nifika mahali nikachoka. Akaniambia hata uko na mtoto kijana, usijali mambo ya shamba. Nitakupatia title deed. Kuna shamba iko huko Mwea alipewa. So akaniambia nitakupewa shamba hata mtoto wako akiwa mkubwa utakuwa na stress nini. So tukakaa. Siku moja alinipigia simu tu usiku. Kitu saa 5. Akanipigia simu akaniambia nilikuwa nimeenda maombi but nimechelewa mpaka hakuna gari. So nakuja kulala huko kwako. Alifika kwa nyumba juu obvious alikuwa ashajua alikuwa anakujanga. Nikamuuliza unakuja kulala huko aje? Wewe ni pastor mkubwa, wewe ni apostle, unakuja kulala kwangu aje? Okay, inafaa umesema nafaa tuoane but kuna mambo inafaa ufanye. Aliniambia aje? Mungu ameshabariki hii ndoa. Mungu ameshabariki hii ndoa. So alilala huko. Again after 2 weeks I realized niko na mimba. Then nikamwambia niko na mimba. Ile kitu aliniambia enda utoe hiyo mimba tuombe Mungu msamaha. So nilijaribu kutafuta kwa venye naweza toa hiyo mimba, nikaambia ninafaa nilipe 5,000. Na hiyo mimba nafaa nitoe within a month. Nilipe hiyo 5,000. Au kwa nisaidia sikuwa na pesa. Nilikuwa tuna hii pesa yenye nalipia watoto wangu na chakula. So nikasema tu nitakaa na hiyo mimba. Siku moja akaniambia, "Take responsibility. Mtoto ni baraka." Nikasema sawa. So alikuwa anasema nitakusaidia. Nikafika mahali nikaona sitashindania kwa sababu kila siku nikisema nimwambie ati anisaidie nasikia kama naumwa na kichwa. Anaweza kuambia kesho nitakusaidia, hiyo kesho ifike akusaidie. So nikasema sitamwongesha, acha tu nikae. So kazi yake ilikuwa kukudanganya tu lakini hakuna kitu anafanya. Ili kunaenda support. So nikaendelea kufanya hiyo kazi ya shamba. Sasa nao niko na mimba, saa zingine mvua inanyesha inafaa muende kwa shamba. Because usipoenda nao watoto watakula nini? Nikafika mahali nikakuwa wiki sienda kazi, nikakuwa mgonjwa kabisa. Nikakaa kwa nyumba. Ukaa kwa nyumba saa hiyo, msichana wangu ikabidi amefukuzwa fees. Huyu mdogo pia endi shule. Wakakaa kwa nyumba. Nikafika mahali hakuna hata chakula. Na hajaipika simu, apige simu kabisa. Alisahau sasa. Tukakaa hakuna chakula. Nilikuwa nangoja landlord apike, walikuwa wanapikia hapo nje, ninaenda kuchota hapa chakula napewa watoto wangu. Nilikuwa stress kabisa. Sikuwa naongelesha mtu.
Sasa landlord alifika mahali akapigia mamangu simu, alikuwa na namba yake. Akamwambia msichana wako hayuko sawa. Tunamuona situation yako hayuko sawa kabisa. Sasa mamangu alikuja. Mamangu yeye kuniona aliona kama nimekuwa mwenda wazimu. Hiyo ndio venye alichukulia. So akasema nataka kuuza hizo vitu zangu tu. Alikuwa ananiambia mtu nataka tu pesa nimpeleke msichana nyumbani. So alikuwa amemwambia hizo vitu zangu zote, yeye hataki kujua ni pesa ngapi, bora ampe tu fare. Hata ikuwa 2,000 niende nyumbani. So kuna kanisa lingine nilikuwa nimeanza kwenda, wakamwambia huyu msichana tu ukimpeleka nyumbani na hivi utakuwa unamsaidia na pia uko nyumbani hakuna mtu. So mamangu akasema hata nipeleka huko tutaenda naye kwa baba. So ile kitu tu hakuna ile vitu mamangu alichukua tu kwa nyumba zilikuwa manguo na blanketi na mattress. Jua hata hakuwa na pesa kubeba vitu, kitanda, viti, wardrobe, vitu za jikoni, mabesheni, mitungi, hizo zote zilibaki. So akaambia landlady atafute mtu anunue. So tulienda. Mamangu alinipeleka hospitali because sikuwa naongea na mtu, nilikuwa nimejinyamazia kabisa. Because imagine mtoto wa pili nilimlea peke yangu. Sasa unajipata hapo tena uko na mimba nyingine inafaa ule mtoto mwingine tena peke yako. So nilikuwa depressed sana. Sikuwa naongea na mtu. Mamangu alikuwa anaona niko mwenda wazimu kabisa. So nikapelekwa hospitali huko Gashie, Kiara. Wakasema nikae huko 1 week at least wadetermine kama okay venye mamangu anasema niko mwenda wazimu ama hapana. So nikaa huko 1 week. Madaktari wakaambia mamangu huyu msichana si mwenda wazimu, ako tu depressed lakini hataki stress. At least muelewe. Mkae naye msimwambie mambo mingi, atarecover. So pia nikaambiwa nilikuwa naenda psychotherapy. Nilikuwa naenda kila Friday. So kufika kwa nyumba babangu naye alisema sitaki hao wanawake hapa. Na baadaye hata pia sistangu alikuwa huko. Sistangu mdogo alikuwa huko, kuna brother yangu. Sasa watoto wangu pia wako hapo wawili. Tulikuwa tumejazana kwa the same house na ni one room. Babangu akaambia mamangu sitaki hapa wanawake, waende kwa mabwana zao. Mimi sitaki kujua. Wanawake ni mimi na sistangu na watoto wetu. So mamangu hakuwa na pesa, alikuwa anafanya kazi ya nyumba, hata haikuwa analipa pesa nzuri. I think ilikuwa 6,000. So akatafuta nyumba lakini kwa mbali na babangu. Akaongea na huyo mama akamwambia sina pesa lakini wacha watoto wangu wakuje wakae hapa. Lakini aende maana nitakulipa So tulimove in tukaenda kwa hiyo nyumba. So mmekaa hapo sistangu ana kazi, hamna chakula, unaona. So ilikuwa ngumu sana. Nilikaa 2 days. Hakuna chakula, mko na mimba na mmenyamaza mnakunywa maji. Kitu yenye nilifanya ni kuwa stress kabisa. Huyu mtoto wangu aliniambia mama mnataka chakula. Unajua mtoto mdogo haizi elewa. So kulikuanga na hoteli hapo mbele. Nikaenda nikaambia mama, tafadhali kama chakula imebaki tu, niweke tu kidogo nipatie huyo mtoto. Kwa sababu haizi mumilia. Huyu mtu alikuwa mzuri na akaniwekea chakula. Lakini aliniwekea chakula mingi. So kufika kwa nyumba nagawa chakula, sistangu naye akaambia msichana wangu sikule chakula. Sisi hatukulangi chakula ya kuomba. So mtoto wangu alikula na mimi, hao walilala njaa. Mtoto wangu anasikiza sistangu. So walilala njaa. But the next day nikaambia msichana wangu, acha kujifunga njaa kule hii chakula akakula. So maisha ilikuwa ngumu sana. Sistangu yeye okay amemaliza university but ana job, amekaa kwa nyumba na pia alikuwa na mtoto wa 2 months. So nikaambia sistangu nitaenda kutafuta kazi. But nikitafuta kazi kwa njia niko na 8 months, sasa hakuna mtu ananipea kazi. Sasa nikasema okay, nitafanya aje. So nilikuwa natoka tu kwa nyumba naenda kuambia mtu kwa barabara, nisaidie na chakula. Nilikuwa sasa nitafanya aje? Nikisema nikuuza kazi siwezi pewa kazi. So naelezea tu mtu niko na problem fulani, naomba msaidie na chakula. Okay, kuna watu walikuwa wananisaidia. Wengine wananunulia chakula, wengine wananipea pesa. So tukaendelea tu hivyo. Alafu one day ndio nilikuwa natoka tu kwa nyumba nikapata msichana fulani nikamwambia tu kawaida natafuta niko na watu na sina chakula. So tukaenda kwake. Nikamwambia hata msichana wangu amekaa nyumbani for 3 months, tamu mzima hajaenda shule. Na nikienda shule za serikali naambiwa kuna space nini. Kwa bahati mzuri kulikuwa na mwalimu wa hiyo shule kwenye watoto wake wanafunza alikuwa hapo. So akaniambia hiyo shule anafunza wao wanachukuanga watoto wenye wanafanya vizuri na wajiwezi wanawasupport. So akaniambia mtoto wako akuje kesho, in case afanye mtihani apite tutamchukua. So huyo msichana wangu alikuja akaenda shule akafanya mtihani akapita, alipata 330.
na hakuwa ameenda shule like for a whole term. So walimchukua, hata walimlipia uniform, vitabu, walimnunulia everything. Hiyo shule inaitwa Wisdom Port iko Gashie. So sasa nikakaa, ikafika siku ya kuzaa. Nilikuwa nalinda mama, so nikaenda ofisini kazaa. Nikatoka huko wakampigia simu. Pigia basi. Wakampigia simu akamwambia Sylvia amezaa. Hiyo siku akasema nitasaidia, alituma 1,000. Akasema atasaidia. After kutoka tu kwa ofisi hivi, tulikuwa tunakaa, ukimpigia simu ashiki. Unampigia simu ashiki. Unajaribu kuongea na ule bishop mwenye alikuintroduce kwake nini? Sijajaribu kuongea na yeye. Wewe mimi nilikuwa nampigia tu, lakini ashiki. Anasema mara nimeenda sijui kesha, sijui niko wapi deliverance nini kila wakati. So nikafika mahali nikasimu tu. So sister yangu sasa alikuwa mtoto wake alikuwa amekuwa mkubwa, so alikuwa anaenda kutafuta chakula, akipata analeta. Mamangu pia akipata kwa kazi na support. But ilifika mahali msichana wangu alianza kunichukia. Alianza kunichukia. Hata nikimtuma kitu hakuwa anafanya, nikimwambia nini hakuwa anafanya. Hata sister yangu akimpea chakula ananiletea kama ameangalia nyuma. So siku moja brother yangu akamwambia mtoto wangu analia, so mbebe. Alimwambia those are not my brothers. I will never carry them over my dead body. So nilisikia uchungu sana. Msichana wangu akasema mtoto wao ni ule wa sister yangu. So nilikapo nikasikia mamangu akisema nataka kwenda nyumbani, nikasema instead ya kukaa hapo mtoto wangu nione kila siku akinifanyia hivyo, ni better niende na mamangu nyumbani. So tulienda na mamangu nyumbani. Tukaanza kukaa na mamangu nyumbani. Lakini pia ilikuwa rahisi. Mamangu aliendelea kupigianga huyu pastor kila saa simu. Yeye anampigia shiki. Nikamwambia mamangu utajipia stress, wachana naye. Mamangu ananiambia niachane naye aje. Uko hapa hivi unahitaji kusaidiwa. Nikamwambia utafanya nini? Demo unashinda ukimpigia demo anashikia kama anaumwa na kichwa. So ni heri tu wachane naye. But mamangu nilianza kuwa pia stressed because mamangu alikuwa ananiremind kila siku, ananiambia what kind of people do you bring in your life? So kwa mamangu nikaa na ilikuwa like torment. Nifika mahali mpaka nikaanza kusema nitatoroka nyumbani niache watoto. Nilikuwa nimesema nitatoroka nyumbani niache watoto, nilikuwa na stress. Mamangu anashinda repeat every day, ananiambia watu kwa nini uchuze watu kama hao kwa maisha yako? Kila siku ananiambia watoto ni vijana, hawana shamba, ukikuwa kubwa wataenda wapi? So nilikuwa stress sana. Nilikuwa nimeamua nitaenda. So December ndio kazi yangu alikuja. Mume tunakaa naye. Nikamwambia natafuta mtu anaweza kuadopt huyu mtoto. Kwa sababu naona huyu mtoto mdogo tu ndio aliniletea shida kwa maisha yangu. Maisha yangu iko hivi. Nilikuwa na kazi, nilikuwa nalea wengine. So natafuta mtu mwenye anaweza adopt tu mtoto aniondokee, yeye ndio shida. Kazi yangu na aunti yangu akaniambia si vizuri kufanya hivyo. Wakaniuliza kwa nini nataka kufanya hivyo. Nikamwambia nikikaa na mamangu ananipea stress. Nasikia kama nitarudi tu penye nilikuwa kwa depressed. That's why kazi yangu akaniambia tenda na wewe Nairobi ukae kwangu at least you recover. Mamangu kwa ametaka nikuje Nairobi. But mimi nimwambia naenda. So ndio nikakuja na kazi yangu Januari kwa Nairobi. Tumekuwa tukikaa naye na aunti yangu na brothers wake kwa nyumba. Yeye ndiye amekuwa akinisupport nini. Amenisaidia sana because si rahisi. Ako peke yake kwa hiyo nyumba, yeye ndiye analipa rent. Anasomesha brothers zake wawili. Yeye ndiye ananunua chakula. Yeye ndiye support mamake. So ni mingi, ako na a lot of things in her shoulder. So sometimes I feel I wish ningemuondokea hata mimi find a way. Na hii time yetu unaniambia Apostle hajaona mtoto wake. Hajaimuona, but namuonanga tu Facebook. Okay, nikizao mtoto nilimtumia pictures. Namuonanga tu Facebook, anapost picha akiwa na Wahindi, akiwa na wazungu, wako na watoto mara wanatembea labda wameenda children's home, anapost akihubiri kwa makanisa. Ananinanga hata online. Lakini hata kunitumia message ya tumangi. Kuna siku nilisema acha nimjaribu tu, nikamwambia nisaidie tu na 200. Hakuwa respond. Nikakaa akili yangu kaniambia mimi nijaribu tena.
Nikamwambia nisaidie na tao, nitafutie tu, nataka kuanzisha at least biashara kidogo, hata kama ni ya kuuza fruits. Kwa sababu siwezi kukaa tu hivyo bure. Ningefunga tu mtoto wangu kwa mgongo na niende kuuza, because si ati ni kitu ya kwanza, ni mara kwanza nimeifunga huyo mwingine kwa mgongo na nikaenda kufanya kazi. Lakini hakuwa respond 2 months ago. Lakini ukimwona Facebook akona post na Wahindi, wazungu, wa Chinese akifanya tu kazi ya Mungu. Saizi kama anaangalia hii video, unaweza taka kumwambia message gani? Unajua watu wenye hawaendi kanisa, mtu akikufanyia makosa utaelewa. Utaelewa huyu mtu labda ajui Mungu. Lakini mtu mwenye anaenda kanisa anahubiri, kazi yake Monday to Sunday, anakuanga akifanya kazi ya kanisa ya Mungu. Si rahisi kusamea mtu kama huyo. Si rahisi kabisa. But nimemsamea because ndio nikaa na mtoto, ilibidi nimsamea sababu nilikuwa naona mtoto, naona picture yake, nasikia uchungu. But nikasema wacha tu nimsamee. Nileo mtoto kwa sababu mtoto ana makosa. So mimi nimemsamea. Kuna siku nilifikiria ama niende nimharibie jina kwa social media, but nikaona it is not worth it. So umemsamea. Yeah. Na saizi Sylvia, unaweza taka usaidizi gani kwa yule ambaye anakutazama na anashangaa vile atakusaidia, vile unataka support ya aina gani? Unaweza sema unataka usaidizi gani? Well, mimi nataka kukaa na watoto wangu, but sina anything. Hata mtu kama anaweza support na kitanda, mattress, sahani, sufuria, utensils things. Tena kama anaweza pata at least nianzishe biashara zangu tu. Nianzishe biashara yangu mwenyewe. Mimi nimeuza hata manguo. Nimeuza vitu mingi, nifanya biashara mingi sana. Hata nikipata capital naweza anzisha biashara yangu, nianze kuchukana na watoto wangu, kwa sababu si rahisi. Kwa village yetu si kuzuri. Watoto wanarepiwa. Wengine wanasodomaiziwa na hakuna mtu anaongea. Ikifanyika mtu anasema this is a family matter. Huyo mtu ashikwe. Imagine huyo mtu anabaki kwa society. Unafikia ataenda kufanya the same thing. Sababu hakuna justice, ataenda kufanya hivyo kwa sababu atapelekwa mahali, unaona? So kila siku nakuanga na wasiwasi nikisema what if atanifanyia mtoto wangu. Like siku nyingine nilipigiwa simu na sitangu akaniambia mtoto wangu alikuwa amepotea. Because kuenda shule ni mbali. Mamangu akimpeleka asubuhi inabidi warudi wenyewe. Na mtoto wa kazi yangu mwenye alimwacha naye ajui, ako 3 years ajui nyumbani. Mwalimu akamwachilia tu akaanza kutembea kwa barabara. Bahati mzuri tu mtu mwenye amemuona kwetu ndiye alimpata, ndiye akamleta. Lakini najuzanga what if angepotea. Alikosa kupatikana. So nataka tu watoto wote walete pamoja ukae nao. Tena last week Friday sister brother wangu alinipigia simu. Mtoto wangu alikuwa analia kwa simu. Ananiambia sister yangu amekuwa akimpiga. Background nasikia sister yangu akiambia sister yangu nataka kwenda kwa shosho, sasa nataka kwenda nyumbani. Sister yangu anamwambia kuna mahali utaenda. Na msichana wangu alikuwa analia. Singesema anything because nitafanya nini? Ikabidi ninyamaze kwa sababu tena nikisema niongeshe na sister yangu sana labda anaweza muumiza sana. So si kuongea ama niuze sister yangu kwa nini nafanya hivi. Mimi nikikata tu simu nikanyamaza. No. Ulikuwa umeniambia uko na talent pia. Kitu unapenda kufanya ambayo mtu akitaka kusupport unaweza make biashara out of it. Mimi najua kushuka. Okay. Hata mwenyewe najua kushuka, nilikuwa najishuka. Kuna wakati nilikuwa na vitu zangu za saluni, but ile wakati nilizaa huyo mtoto wangu wa pili niliuza everything. So hata nikipata mtu anaweza support na nifungue saluni yangu pia ni sawa. Yeah. Okay. Sylvia, mtu akitaka kukupata atakupigia simu kwa namba gani? Well, before niseme namba yangu, kuna kitu tu ningetaka kuongezea. Si ati hakuna mtu mwenye anapenda kuwa single mother, Sometimes we just find ourselves in that situation. We have to adjust. But society is tuchukie. We are not bad people. We are really trying hard to take care of our kids. It is not easy. It is not easy. Naomba tu saidizi. Kwa sababu sisi jua mama na kesho. Labda naenda saidiwa leo. Mtoto wangu akakoroa siku moja akaona hii story akasema pia mimi nataka kusaidia kwa sababu nilisaidiwa. Pia msichana wangu sijui akimaliza kilazidi anaenda je shule kwa sababu hata babake alimaliza university anafanya kazi lakini alikataa responsibility. After mwenyewe alisema nikimaliza university nitatake responsibility atake. Au class 8 hata kama anaweza pata scholarship
naweza sema, naweza furahia. Nataka kushare namba yako kwa yule ambaye amesikia story yako na ameguzwa, angependa kukusupport, ndio kupate kwenye namba. Namba yangu ni 01 14 06 29 97. Rudia tena. 01 14 06 29 97. Unaleta jina gani? Sylvia Sheveka. Alright. Asante sana Sylvia kwa kujitolea na kutuambia story yako. Matumaini yetu ni kwamba kutakuwa na mtu ama watu kule nje wameguzwa na story yako na watasimama na wewe na watoto wako. Na tunakushukuru kwamba hujafika mahali you want to give up. Hujagive up mpaka saizi. So it means bado kuna future, kuna hope. Na usigive up. Na tunakutakia kila la heri. And there you have it. That has been the story of Sylvia. Are you there and you've been touched by this story and you would like to support this lady so that she can raise her 3 children without stress? Please reach out to her through the number that we will pin on the pin comment. Support her, even if it's just a call to encourage her that this is not the end of the world. Please support her, guide her, walk this journey with her. Well, thanks again for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time, keep it true.